kusikia. Inaanzia kwenye kusikia. Unasikia, alafu unaona. Alafu ukishaona sasa unaanza kutamka. Sasa yale maono unayoyatamka au maono uliyoyaona yanafafanua kwa karibu sana ile hatima yako kule mwishoni. Na hatua hizi Mungu ameziweka makusudi, kwa sababu Mungu anaijua. Biblia inasema anaijua miisho kabla ya nini? Kabla ya mwanzo. Kwa hiyo tatizo sio la Mungu. Yaani Mungu anakuona wewe tayari ni mbunge. Yaani Mungu tayari ameshamaliza. Alafu hiyo idea sio yako Mwangili. Sio idea yako. Hiyo idea ni ya Mungu, ndio maana utukufu ndio umrudishie mwenyewe. Kwa nini hiyo idea isingekuja kwangu mimi? Kwa nini mimi sipendi kuwa mbunge? Napenda kuwa mbunge la bwana. Unakula mihela, unaendeshwa, unapewa katibu, si unalipo maposho manini. La, hakuna la kama hiyo. Hakuna la kama hiyo zaidi ya hiyo. Lakini ile wazo limeingia kwa huyu, Mungu amechagua, amemwangalia, anasema huyu nitamwekea ataelewa. Mchungaji Mlelwa hii tutateseka sana mpaka ajaelewe, itakuwa ni ngumu. Kwa akaingiza kwa huyu mtu. Ni Mungu, na huyu amesikia hiyo kitu. Sasa Mungu tayari ameshamaliza. Kazi imebaki kwa Mwangili. Kazi imebaki kwa nani? Kwa Mwangili. Kuamini, kuishi kile alichokiona, kile alichokisikia, kuendelea na kuendelea, kuendelea na kuendelea. Na mimi nimemwona huyu jamaa ana bidii sana, na lile neno litakuwa katika jina la Bwana Yesu. Litakuwa. Maana ana bidii. Ana bidii, anahangaika, hajaanza leo. Na mimi nataka na wewe mtu wa Mungu uwe na bidii kwenye kuhangaikia maono yako. Yaani kama kuku anakayai huku ndani, ukikutana na kuku mwenye yai anaenda kutaga mtu wa Mungu, hase anakuwa kitu cha ajabu. Lazima akatage. Hata ukimzuia, ukimchanganya, ukamshika kwenye mikono, anaweza kukutagia kwenye mikono hapo hapo. Kuna mzee mmoja yuko Mbeya saizi, tulikuwa tunasoma naye darasa moja chuo cha Biblia. Akaja akanieleza, sasa alikuwa mchungaji msaidizi mpaka tayari ni mzee. Lakini anasema, mimi hivi wenzangu mnapataje makanisa? Mimi mbona kupata kanisa ni shida? Naomba unisaidie bwana, nipate kanisa bwana. Sasa usemi wake alikuwa anamtumia, anasema yani yai linaanguka, yai linaanguka. Na lishika linatoka, yani nahangaika. Nikamwambia hivi, hiyo sentence iliyosema hiyo kama ilivyo, muandikie baba askofu. Akasema mimi sijui kuandika vizuri. Nikamwambia lete tukuandikie. Nikatumia simu yake nikaandika ujumbe. Akautuma. Alivyoutuma, baba askofu alikuwa na ziara. Alivyokuwa na ziara, akaombaomba nafasi, akaenda akaonana naye. Alivyoonana naye akamwambia neno moja, tukamwambia baba, yai linaanguka. Askofu akakumbuka ujumbe. Wewe ndio ulionitumia ujumbe. Kesi yako tunaishughulikia wiki ijayo. Na amepewa kanisa Mbeya. Mwaka jana nilienda kuhubiri semina pale. Unaona? Kwa hiyo yai likiwa linaanguka, yai ndio maono yenyewe. Yaani kuna katoto kanatakiwa katoke. Muda umeshafika. Na wewe unaona, una uhakika. Lazima uwe nabii wa kile unachokiona nafsini mwako ili kitokee. Nasema tena, lazima uwe nabii. Maana mtu anakuwa kile anachokiona. Mtu anakuwa kile anachokiona. Tatizo linaanzia pale kama huna chochote ambacho unakiona. Kwa hiyo uwezo wa kuona ni wa muhimu sana, na ni hatua ya muhimu sana. Na inakuhusu wewe, sio baba yako. Haijalishi baba yako anakuonaje, sio mwalimu wako. Haijalishi mwalimu anakuonaje, sio watu wa mtaani kwenu. Haijalishi watu wa mtaani kwenu wanakuonaje, sio bosi wako, sio mchungaji, sio hata mimi. Hii inakuhusu wewe. Inakuhusu wewe. Na ni hatua ya muhimu sana ya mageuzi. Mungu anataka kukugeuza. Anataka kukugeuza. Anataka kukubadilisha. Anataka kukupa hatua mpya, akubadilishie jina. Anataka kukugeuza, abadilishe hadhi yako. Ukiwa unatembea watu wao wanakufuata. Mungu anataka kufanya mageuzi. Anataka kurekebisha mambo kwenye maisha yako. Tena rekebisho kuu la maisha. Lakini anataka kwanza uone. Anataka macho yako yafunguke, uweze kutazama. Ni jambo la muhimu sana. Piga kelele, sema amina. Sema tena amina. Haleluya. Kwa hiyo maono ni kama mtazamo wa kinabii ambao unazungumzia maisha yako
vile unavyopaswa kuwa. Kesho yako ikoje? Ni picha ya Mungu juu ya maisha yako, sio hata picha yako, ni picha ya Mungu. Unapata uwezo wa kuona vile Mungu anavyokuona. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yusufu. Yusufu siku moja aliona, alikuwa amelala, sijui alikuwa anatembea, sijui alikuwa yuko wapi, Biblia haielezi sana, lakini akapata neema ya kuona. Na safari ya Yusufu inaonekana kwa sifa zake, hasa kule mbele ukisoma Mwanzo ile sura ya 37 kwenda mbele huko, inaonyesha Yusufu alikuwa ni mcha Mungu. Inaonyesha alipojaribiwa kufanya dhambi, alisema nitafanyaje uovu huu nimkose nani? Mungu. Yusufu alikuwa mchaji wa Mungu. Na nimekwambia mtu mchaji wa Mungu, Mungu atamsemesha. Wakati huu Mungu anamsemesha Yusufu kwenye ndoto. Yusufu aliposikia tu kutoka kwa Mungu, akaona. Alivyoamka asubuhi, akatafuta ndugu zake, akamwambia jamani, hatua ya pili. Hatua ya kwanza kuona au kuota, si ndio? Of course kusikia ile ni nyingine. Ile nazungumzia mchakato wa kuona. Mchakato wa kuona. Mungu anasema na wewe kwenye dream. Inaweza kuwa kwenye maandiko, unasoma maandiko hivi, yani kuna kitu nakiona unaacha, alafu unapiga kelele unasema ah! Si kama mwewe kukutana na hiyo kitu. Mwenzenu unakutana nayo sana tu. Yani unasoma zako maandiko, umesema leo unasoma Yohana inaisha katika jina la Yesu. Unafika Yohana sura ya 3, unafunika Biblia, unapiga kelele. Unapiga kwa sababu kuna kitu umekiona. Siku nyingine umelala unaota ndoto, alafu kiamka unaiandika ile ndoto. Mwenzenu yanatokeaga hayo. Sasa Yusufu akaota. Alipoamka, hatua ya pili ilikuwa ni kusimulia, nisije nikasahau. Njoo. Nani mwingine yule? Simeoni, njoo. Ruben, njoo. Kaeni hapa. Kaeni. Mwenzenu mimi 1 2 3 4 5 6 7 ndio story yake ya Miganda, si ndio? Jamaa wakasikiliza, wakasema huyu dogo huyu sasa. Kwa hiyo namba unayoisema hiyo unamaanisha nini? Unamaanisha sisi tutakuinamia wewe? Akasema mimi sielewi, ila mimi nimeona hiyo kitu. Kuna watu hawaelewi, ila wewe waambie tu mimi nimeona. Wewe umeelewa, utajua, ila mimi nimefanyaje? Hii nimeona, mimi nakwambia. Mbona wewe unavaa kaptula? Haijalishi mimi kaptula, mimi bila, mimi nimeona hii kitu. Hii nimeona, mimi na uhakika hii. Bwana Yesu asifiwe sana.